Kwenye video hii na share na wewe kwa nini ni muhimu kufeli ili ufanikiwe. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zaid Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Kufeli katika malengo, ndoto au jambo lolote lile inaweza kuwa ngumu sana kukubali hali hiyo. Na hii inatokana na kutofahamu kuwa kufeli ni kitu ambacho hauwezi kuzuia. Lakini pia ni dalili ya kukufahamisha kuwa haujafanya jitihada zako zote au kuna jambo alijaenda sawa. Unatakiwa kuwa makini katika kujifunza katika kufeli kwako na kuwa vizuri wakati mwingine. Kwa nini ni muhimu kufeli ili ufanikiwe? Sababu ya kwanza, kufeli kuna kusaidia kupambana na uoga ujao. Kuna muda wote tunaogopa visivyojulikana. Kufeli kunaleta hisia zisizojulikana pindi tunapokuwa hatujui nini cha kutegemea pindi mipango yetu haiendi. Lakini hii ndo siri. Unapofeli lazima unyanyuke na upambane, kwa sababu hiyo ndo siri ya mafanikio ya kila mmoja wetu. Unapofanya hivyo utagundua kuwa hakuna chochote cha kuogopa. Kufeli kukusiogopeshe kama utapambana nao. So kama utafeli, ni bora ufeli mapema kuliko baadaye au kuliko uchelewe kufeli. Hii itakuonesha kuwa utarecover mapema. Hii inamaanisha kila muda utakuwa tayari kuchukua risk na kila muda utajua ni cha kutegemea katika hayo ambayo unaofanya, na hii itakuondolea uoga. So kama ulifeli mwanzo, jifunze kupitia hilo ili next time ukifeli utajua nini ufanye. Sababu ya pili, kufeli kuna kufanya uwe vizuri. Ili uweze kutengeneza mafanikio makubwa, kwa mara ya kwanza lazima ujaribu kitu. Kama kila kitu kikienda sawa unapoanza, hii inamaanisha kuwa haufanyi vizuri zaidi kwenye hicho ambacho unachokifanya. Na hii inamaanisha nini? Well, fikiria kuhusu makampuni makubwa. Je, katika hizo zote kampuni walifikia malengo yao kwa siku moja tu walipoanza? Jibu ni hapana. Chukua mfano wa PewDiePie. Ni mmoja katika YouTuber wakubwa duniani mwenye mafanikio makubwa. Ana almost subs milioni 100. Unafikiri chaneli yake ilikuwa kwa siku moja tu walipoanza? Tena ni mtu ambaye hata chuo hajaenda, yani ni college dropout. Lakini bado hakukata tamaa, alijifunza kupitia makosa yake na alifanya vizuri kwa mara nyingine. Na hiyo ndo maana alikuwa hatua mbele zaidi ya wengine na kutengeneza mafanikio makubwa alionayo leo. Ujumbe hapa ni kama haufeli kwenye hicho ambacho unachokifanya, hii inamaanisha kuwa haufanyi vizuri zaidi. Haufanyi vizuri hicho kitu ambacho unachokifanya. Haiwezekani kwamba umeanzisha kitu then umeenda tu mpaka ukaweza kufikia mafanikio. That means lazima kuna kitu akifanyi vizuri, na ndio maana umeshindwa kupitia changamoto za kufeli. Sababu ya tatu, kufeli kuna kufanya ugundue nini unataka. Kitu kizuri kuhusu kufeli ni baada ya kila kitu kuwa clear kwako. Hiyo ndo point ambapo utatakiwa kuchagua kati ya hizi njia mbili. Moja, uwezekano kabisa kukata tamaa kwenye wazo lako kwa sababu umegundua kufeli kwako hakukusumbui sana. Yani wewe unaona kawaida na hata hauna haja ya kujifunza kupitia hilo. Kwa hiyo ni bora kusahau wazo lako na kuendelea mbele. Njia pili ni kuamua kuendelea kujaribu hata kama ukifeli na unasumbuka kuhusu hilo na unalitafutia ufumbuzi, na bado una hamu au hamasa ya kujaribu na kufikia mafanikio. Na hii ndo ambapo utahitaji kuamua kufanya baadhi ya mabadiliko. Nitakupa mfano. Kama kampuni yako inafilisika au umejikuta una deni kubwa, ni fursa ya kuja na uamuzi. Je, utakata tamaa wazo lako na kuwa na kampuni yako wewe mwenyewe? Au kama Dean Reed Cox alivyosema, je, unataka kubadilisha fokasi yako kwenye eneo tofauti ya uwezo wako, na bado ukawa na uwezo wa kutumia nini ulichojifunza kwenye kufeli kwako? Njia nyingine ni kuendelea kupigana na kujaribu kitu kile kile kama mwanzo. Lakini sasa utakuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu ya experience uliyoipata, kwa sababu ya makosa yako ni mafunzo ambayo umejifunza. Sababu ya nne, kufeli kunajenga nguvu na ujasiri. Ushafeli mara kwa mara, then unanyanyuka na kupambana tena. Hiyo inamaanisha kuwa wewe ni jasiri. Kupona kutoka kwenye mahusiano yaliyovunjika vibaya au kufukuzwa kazi, hii ni ishara ya ujasiri. Mtu mwenye nia ya kweli na ujasiri ambaye anaweza kukabiliana na changamoto ambazo maisha inamtupia. Kila muda tunatafuta njia za kukabiliana na mambo magumu. Hii inamaanisha kuwa ni ujasiri, na hali hii inahitajika kila sehemu za maisha yako. So mara kwa mara ukifeli, jikumbushe mwenyewe kuwa unaweza kupambana
katika hilo na kuwa jasiri. Kufeli ni mama mafanikio. Hauwezi kuzuia kufeli. Hii ipo kwenye kila sehemu ya maisha. Kikubwa ni kujifunza kila ukifeli na usimame tena na kupambana. Usione kufeli kwako ni kama kosa. Hiyo ni muhimu sana na ni fursa kwako katika maisha yako pia ili ufanikiwe. Swali la leo, kufeli kumekusaidia kiasi gani kufikia mafanikio yako? Niandikie kwenye comment chini. Ila pia kama umefurahia na umejifunza hichi nilichoshare na wewe leo, then like video hii na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, then subscribe muda huu na bonyeza alama kengele ili kupata notification au taarifa kila napo upload video mpya. In the meantime, see you soon.